Waasi hao wa M23 wamekimbilia Kisoro, Uganda, baada ya mapambano makali kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC. Hapa niko katika maeneo ya Songo kwenye mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako masaa machache tu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepambana na waasi wa M23 kulazimika kukimbilia Uganda, wilaya ya Kisoro. Huyu hapa mmoja wa makamanda ambaye ameongoza vita hivi. Mrefu mnaona ni Songa. Tunatupiga Songa pale mbele ya adui M23, tunashuka naye ti tunafika Kitwe. Kizo tunavuka naye ti tunaendelea naye ti ku frontiere ya Uganda. Pembeni ya Kitagoma tunapiga adui anavuka. Ifahamike kwamba mapambano mengine vile vile yalikuwa yakiendelea katika maeneo ya Matebe, ambako waasi hao walifurushwa kabla wakimbilie maeneo haya ya Songa. Lakini hali ilikuwaje? Tulipigana nao hapa kwa hii kilima, wakakimbia wakaingia kumindi, wanapanda pale, tukapanda na wao. Wanateremuka bonde, tukateremuka nao. Wakatukoroga fashi moja pale, wakavuka mai, wakavuka barabara. Kwa hii kilima hivi. Walipanda ile kilima hii. Tukawafuata pale, wanashuka, tukashuka nao. Wakatukoroga kwa kale ka kilima kadogo, kumbe wakashuka njia ya rubare, wanavuka mai. Wakaenda vuka barabara. Maeneo haya ambako utapatikana ni maeneo yanayojulikana kama vile Matebe, wilayani Rutshuru. Na shamba hii, japokuwa wananchi wapo, ni kwamba huu mlima ndio waasi wa M23 walituangana na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kilima pale hivi. Kilima. Masasi yuko napigia kwa ile kilima. Ni watu gani walikuwa wanapigana? Bale. Masoda wote kwa wamepiga tu kule pale kwa ile kilima. Nasema walikuwa bali kwa hapa fasha tulikuta nani ferme ya ngombe. Kubapiga sasa banapande pale kukanisa. Ndio tukubafuata mbio kabisa. Kwa hii mlima? Panaitwaje hapa? Nini ferme ya Nyamurebeka. Hapa kabisa tunafurahi sana kuona ke gouvernement ilitusaidia sana kwa kupiga M23. Waasi wa M23 wengi miongoni mwao wamelazimika kukimbilia nchini Uganda kuogopa mapambano makali baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia silaha nzito nzito kuwatimua. Kwa majina najulikana kwa jina la Damien Sebusanani. Jambo lingine mwenyewe jana nilishuhudia wakati nilenda Uganda kuwaona waasi wa M23 ambao walikimbia kwa mapambano, na askari wetu tulikuwa pamoja nao, waliwasindikiza paka nchi ya Uganda. Kwa hiyo tunalala manyumbani, hatuna hofu hata kidogo. Hapa tuko katika mji wa Bunagana, na hii ni baada ya kutoka katika pori ambako jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepambana na waasi wa M23 na waasi hao kulazimika kukimbilia nje ya Uganda.